Jana Jumapili, Juni 22 mwaka 2025, Rais wa Marekani Donald Trump alizua taharuki duniani baada ya kuashiria uwezekano wa mabadiliko ya utawala nchini Irani, akisema kwamba ikiwa serikali ya sasa ya Kiislamu haitoweza kuifanya Irani kuwa kubwa tena, basi mabadiliko ya utawala ni jambo la kuzingatia. Kauli hii ilitolewa kupitia ukurasa wake wa Truth Social na imepingana na misimamo ya awali iliyotolewa na maafisa wa juu wa serikali kwamba Marekani haijajihusisha na mpango wote wa kuangusha utawala wa Irani. Wakati huo wasiwasi umeongezeka Mashariki ya Kati baada ya Marekani kujiunga rasmi na vita dhidi ya Irani kwa kufanya mashambulizi ya anga kwenye vituo vikuu vya nyuklia vya Jamhuri hiyo ya Kiislamu mapema Jumapili. Mashambulizi hayo yameelezwa na Trump kuwa yalifanyika na ndege za kivita aina ya B-2 ambazo baadaye zilirejea salama Missouri. Rais huyo alisifu operesheni hiyo kuwa kazi iliyofanywa ilikuwa na mafanikio makubwa, akidai kuwa ilisababisha uharibifu mkubwa kwenye miundombinu ya nyuklia ya Irani. Kwenye kujibu mashambulizi hayo, Irani ilitishia kulipiza kisasi dhidi ya vituo vya kijeshi vya Marekani vilivyoko kanda nzima ya Mashariki ya Kati. Zaidi ya hayo, Irani iliendelea kushambulia Israel ambapo kombora moja la masafa marefu lilirushwa kuelekea katikati mwa Israel mapema hilo Jumatatu, likiwa mojawapo ya mashambulizi ya hivi karibuni. Shambulio hilo lililosababisha ving'ora kulia kote nchini katika miji mikuu ya Israel saa 9 alfajiri liliwalazimu mamilioni ya raia kukimbilia kwenye makazi ya dharura ya chini ya ardhi. Jeshi la Israel lilisema kuwa kombora hilo lilinaswa hewani na halikusababisha majeruhi wala uharibifu. Takwimu rasmi kutoka kwa maafisa wa afya na hospitali za Israel zinaonyesha kuwa hadi sasa mashambulizi ya makombora ya Irani yamesababisha vifo vya watu 24 na kujeruhi maelfu. Baadhi ya makombora yaliyoshindwa kukingwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel yamepiga majengo ya makazi, chuo kikuu na hospitali, yakisababisha uharibifu mkubwa. Katika tukio jingine mapema Jumatatu, jeshi la anga la Israel liliangusha droni iliyokuwa ikielekea kwenye mji wa kusini wa Eilat kabla haijavuka mpaka na kuingia ndani ya Israel. IDF haikutoa maelezo zaidi kuhusu asili ya droni hiyo na hakukusikika ving'ora wakati wa tukio hilo. Hali hii imeibua taharuki kubwa kimataifa, huku viongozi wa Marekani wakitoa kauli zinazolenga kupoza hofu ya kuzuka kwa vita kamili. Makamu wa rais wa Marekani JD Vance aliambia NBC kwenye kipindi cha Meet the Press kwamba hatuko vitani na Irani. Naye waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio akasisitiza kuwa mashambulizi ya Marekani hayakuwa na nia ya kuleta mabadiliko ya utawala. Hata hivyo, kauli ya Trump kuhusu mabadiliko ya utawala imeibua sintofahamu na kuibua mjadala mpana kuhusu malengo halisi ya Marekani katika mzozo huu mpya. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanaonya kwamba hali hii inaweza kuzorota zaidi ikiwa diplomasia haitatumika haraka kurejesha utulivu katika eneo hilo. Mashirika ya kimataifa yanatoa wito kwa pande zote kujizuia na kurudi kwenye meza ya mazungumzo ili kuepusha maafa makubwa ya kibinadamu na mgogoro wa kijeshi wa kiwango cha juu unaoweza kuathiri dunia nzima. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.